Tumengojea miaka 50, wale walifaidika kule juu hawajafika huko chini. Mnataka tuendelee na model ya huko juu ama tubadilishe tuanze huko chini? Tubadilishe, tupindue, tuanze chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, na tupange biashara yenu hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, alafu tuende up bottom, alafu bottom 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Bottom. Tubadilishe katiba ama uchumi jameni? Tubadilishe katiba ama uchumi? Sio, tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange mambo ya kilimo, na tuondoe nyinyi kwa mambo ya fuliza, na tuwakoe kwa CRB. Kila mtu akuwe na pesa ya kuinua biashara yake. So tupange uchumi. Hebu nione wala anasema tupange uchumi kwanza. Sema umesikia Musalia Mudavadi anasema uchumi bora, pesa mfukoni. Na huyu Manueta anasema uchumi ambaye italeta haki na usawa. Na sisi tumesema tunataka ile uchumi inaanza chini ikikuja juu. Ile ya bottom bottom bottom